إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة الكرام Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala Ame tuwezesha walillahi alhamd Kukamilisha sharhi ya hadithi ya tisa Iliyoko katika kitabu cha Riyad as-Salihin Na kwa kukamilisha maneno na mazungumzo Na sharh na ilimu inayohusiana na hadithi ya tisa tunaweza kusongea mbele kuingia katika hadithi inayofuata nayo ni hadithi nambari ya 10 iliyoko katika kitabu cha Riyadhu As-Salihin anasema mtunzi wa kitabu hichi al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu hii ni hadithi ya 10 katika kitabu cha Riyadhu Salihin ambayo ndio hadithi ya leo anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi baytihi wa salatihi fi suqihi bid'an وعشرين درجة وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا ينهزه إلا الصلاة لا يريد إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد فإذا دخل المسجد فهو في الصلاة ما كان في انتظار الصلاة والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه يقولون اللهم ارحمه اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه ما لم يحدث فيه متفق عليه هي ndio hadith ya 10 ambayo tutaianza leo insha Allah Taala kama hivyo mlivyosikia ni hadithi ambayo ndani yake imebeba mafunzo mbalimbali na ilmu tofauti tofauti kama ambavyo tutakavyoona sote pamoja wakati tunaingia katika sharh na mazungumzo ya hadithi hii Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema mara ya pili tunachukua sehemu ya kwanza ya hadithi hii An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه بضعا وعشرين درجة فكما مشو حديث كما بابيو تلفو يصوم حديثه يا إخوان كونزا نمهيمو كوانغاليا نكو كجيوليزا كوانيني إمام النووي أميويكا هابا حديثه چيني أملانغوه نوو كيسكيزا حديث نونا حديث أمبابيو نزغمزي مسألة يا صالة خصوصا صلاه يا جماعه
مساله يا وضوء مساله يا كصبري صلاه نا فضائل ذا كصلي ketika مسكيتي ني مهم كwanza kujua hii hadith Imam Nawawi ilikuja akaiweka hapa chini ya mlango huu ambao unaitwa babu madha babu al-ikhlas wa ihdaru an-niyya imekuja Imam Nawawi akaiweka hadithi hii humo chini ya mlango huo naam ikhwan aiwa kuna mahali shahid katika hii hadith ambayo kama anavyosema ndugu yetu la yanhazuhu illa salah la yuridu illa salah kwa hivyo jumla hizi mbili au sentensi hizi mbili ibara za kiarabu ndizo zilizomfanya Imam Nawawi akaiweka hadithi hii chini ya mlango huo ibara ni la yanhazuhu illa salah la yuridu illa salah hapo ndio mahali ashahid fahala pa ushahidi ni hapo kwa nini Imam Nawawi akaiweka hadithi hii chini ya mlango wa ikhlas na ihdaru an-niyya tukifika katika sehemu hiyo tutawaeleza nini maana yake kwa kirefu maana ya la yanhazuhu illa sala la yuridu illa sala tuje katika mabhath ya kwanza ambayo kama kawaida yetu mabhath ya kwanza ni takhrij al-hadith au sanad al-hadith anasema Imam an-Nawawi muttafaqun alayh muttafaqun alayh na sasa tunajua kutokana na ilmu ya hadith ilmu al-mustalah muttafaqun alayh maana yake رواه الامام البخاري ومسلم من مخرج واحد امام البخاري و امام مسلم wote wameitoa hadithi hii na wameipokea kutokana na مخرج moja ai sahaba huyo huyo moja ambaye hapa anakuwa ni Abu Huraira kwa hivyo ukirudi katika Bukhari utaikuta hadithi hii imetoka kwa sahabi Abu Huraira na ukirudi kwa Muslim utaikuta hadithi hii imepokewa na Abu Huraira halafu baada ya maneno hayo anasema Imam an-Nawawi wallafdhu li Muslim baada ya kusema maneno hayo muttafaqun alayh wallafdhu li Muslim ai lafdhi hii ya hadith ni lafdhi ya Imam Muslim sio lafdhi ya Bukhari ina maana kwamba hawa wanazuoni wawili wapokezi wa hadith wamekhitalifiana kidogo katika masala ya lafdhi ya hadithi hii kama tutakavyoona wakati tutakapoingia katika sharh ya alfaz ya hii hadith mtaona zile tofauti zilizoko tutawasomea lafzi ya Bukhari na tutawasomea vile vile lafzi ya Muslim mtaona tofauti yake iko wapi kwa hivyo lafzi aliyochagua hapa Imam Nawawi ni lafzi ya Imam Muslim hivi hadithi hii ilivyo utakwenda kuikuta katika sahih Muslim Imam al-Bukhari ameitoa hadithi hii na kuipokea na kuisimulia katika kitabu Salah kitabu as-salah chini ya mlango ya fadlu salati al-jamaa fadlu salati al-jamaa fadila za sala ya jamaa humo chini ya mlango huo na kitabu hicho Imam an-Nawawi ameipokea hadithi hii na kuisimulia kwa sanadi yake sanadi yake huko katika sehemu hiyo tulipoitaja anasema Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana Musa bin Ismail hadathana Musa بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح يقول سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول هي ndio اسناد امام البخاري مره nyingine ya pili anasema امام البخاري حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول او يقول سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول هي ndio اسناد امام البخاري مناونا بين يا البخاري ومتومي عليه الصلاه والسلام ني watu wangapi watu wangapi احمد بين يا البخاري ومتومي عليه الصلاه والسلام وكو حساب هاي تتوتاجا tena mara ya pili موسى بن اسماعيل ني شيخ البخاري katika hadithi hii ni sheikh wa Imam al-Bukhari ndiye Imam al-Bukhari ametoa hadithi hii kutoka kwake mwalimu wake Imam al-Bukhari anaitwa Musa bin Ismail min kibari thiqat Musa bin Ismail anapokea hadithi hii kutoka kwa Abd al-Wahid Abd al-Wahid jina lake ni Abd al-Wahid ibn Ziyad al-Abdi Abd al-Wahid ibn Ziyad al-Abdi vile vile ni thiqa
huyu Abdul Wahid ametoa hadithi hii kutoka kwa Al-A'mash. Al-A'mash ashatangulia katika sanad kadha wa kadha huko nyuma, tukaeleza hasa jina lake nani. Man huwa Al-A'mash? Ahmed. Man huwa Al-A'mash? Masahaw. Haya, Al-A'mash huwa Sulaiman ibn Mahran. Sulaiman ibn Mahran, huyu ndiye Al-A'mash. Al-A'mash amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Salih. Abu Salih tuliwahi kumtaja kitambo katika zile hadithi za al-40 an-Nawawiyya. Jina lake anaitwa au lakabu yake anaitwa Abu Salih As-Samman az-Zayyat. As-Samman az-Zayyat. Ameitwa As-Samman kwa sababu ilikuwa kazi yake kubwa kuuza samli. Na az-Zayyat kwa sababu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza mafuta. Kutokana na neno zait. Na Samman kutokana na neno samin. Naam, samin ni samli. Na zayat au zait ni mafuta. Huyu ni mwanachuoni mkubwa wa hadithi. Alikuwa akifanya kazi ya kuuza mafuta na samli mpaka akaitwa Samman na zayat. Lakini kazi hiyo haikumzuia na kutafuta elimu mpaka akafika kiwango cha kuwa mwanachuoni wa hadithi. Leo anatajwa katika hadithi nyingi za Bukhari na Muslim wa huwa min athiqat. Lakini kazi yake ni hiyo, kuonesha kwamba wale wafanyi biashara hawana udhuru. Sio akasema sisi bwana tuko busy na mabiashara, tuenda mbio twauza hivi twauza hivi, huyu auza sijui biashara gani, yule afanya biashara gani, hatuna time. Hakuna mambo ya kuna time. Huyu ni mwanachuoni kubwa na mpaka akajulikana kwamba ni Samman. Walakin lam yamna'hu dhalik min talab al-ilm hatta asbaha min kibar al-ulama. Abu Salih jina lake anaitwa Dhakwan ibn Abdullah. Dhakwan bin Abdullah, huyu Dhakwan bin Abdullah alikuwa maula umm al-mu'minin Juwairiya. Maula wa umm al-mu'minin Juwairiya. Min kibari thiqat, alim hafiz min a'immat al-hadith Abu Salih. Hadithi nyingi sana za Abu Huraira zimepitia kwake. Nyingi sana za Abu Huraira radhiyallahu anhu zimepitia kwa Abu Salih. Huyu Abu Salih amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardaah. Hiyo ni isnad Imam al-Bukhari. إسناد إمام مسلم. إمام مسلم أما بكي حديثه فيلي فيلي كتك كتاب صلاة كين يملانغو فيلي فيلي فضل صلاة الجماعة مسلمة كونجيزة وانتظار صلاة. فضل صلاة الجماعة وانتظار الصلاة. فضل زا صلاة يا جماعة فموجة نفضل زا كسبير صلاة. كنا فضل يا جماعة نكنا فضل زا كونجي مسكتين ما بيما وكسبير صلاة بيين فضل ياك. كما متقبيونا كتك حديثه ameitaja mtume alayhi salatu wasalam. Kuna wale ambao wanaingia, akiingia tayari jamaa inakimiwa, hana kungoja yeye, hataki kungoja, pengine hana time au ana speed zake yeye mwenyewe anazijua. Alafu kuna watu wengine wanaingia mapema, kwa hivyo anapata fadhila mbili. Anapata fadhila ya kuingia msikitini mapema, kisha kuna ile fadhila ya intidhar as-sala, fadhila ya kusubiri sala. Mtaisikia fadhila hiyo katika hadithi hii. Halafu vile vile kuna fadhila ya jamaa yenyewe. Kwa hivyo Imamu Muslim ndio maana akaweka mlango huu, akasema babu fadhli salati aljamaati wa intidhari asala, akaiweka hadithi hii hapo. Isnad yake anasema Imamu Muslim, hadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybah an Abi Muawiya an al-A'mash an Abi Salih an Abi Huraira. Angalia tofauti iliyoko baina ya isnad ya Bukhari na isnad ya Muslim katika njia mbili. Njia ya kwanza wapokezi, na njia ya pili njia ya kupokea. Imam al-Bukhari njia zake za kupokea zilikuwa ni mbili, hadathana na sami'tu. Imam Muslim njia yake ya kupokea ni an'ana, ametumia an'ana, zote ni an, isipokuwa baina yake yeye na shekhe wake, imamu wake au mwalimu wake ambaye ni Abu Bakr ibn Abi Shaybah, alisema hadathana. Zilizobakia zote ni an. Hiyo ndio tofauti katika isnad ya Bukhari na Muslim. Anasema Imam Muslim, hadathana Abu Bakr ibn Abi Shaiba, mwalimu wa Muslim, shekhe wake. Abu Bakr ibn Abi Shaiba min a'immati alhadith, ana musnad, musnad ibn Abi Shaiba, mwalimu mkubwa, mwanachuoni mkubwa wa hadith, thiqa. Huyu Abu Bakr ibn Abi Shaiba amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Muawiya, an Abi Muawiya, kwa njia ya an'ana. عن ابي معاويه. من ابو معاويه يا اخوان؟ اليبيت كذلك حديث اليوبيت نانا نمكمبوك ابو معاويه. من اسم ابو معاويه؟ عبد الواحد. عبد الواحد يوجد كذلك اسناد البخاري ونتنايا في مسكتيني فيله فيله عبد الواحد.
نعم ومكمك عبد الواحد ابو معاويه في الحديث الماضي هاي نعم نمكمك ابو معاويه katika hadithi iliyopita kulikuwa na mpokeza anaitwa Abu Muawiya jina lake linaitwaje Mas'ab Ahmad hai lazima utali sana hii ilmu ya hadithi utali sana ili usisahau tamam labu turaja Abu Muawiya tulisema jina lake anaitwa Muhammad ibn Khazim ad-Darir simu namkumbuka naam tulimtaja kwa mara nyingi sana jina lake ni Muhammad ibn Khazim ad-Darir huyu ndiye Abu Muawiya ndio yuko katika hadithi hii huyo huyo ambaye alipita nyuma Abu Muawiya Abu Muawiya ametoa hadithi hii kutoka kwa Al-A'mash tulisema Al-A'mash ni nani Suleiman bin ha Mahran ahsanta Suleiman bin Mahran Al-A'mash amepokea hadithi hii kutoka kwa Abu Salih Abu Salih kutoka kwa Abu Huraira ya wale watatu wa mwisho ni kama Bukhari kwa hivyo tofauti ya Muslim na Bukhari ni watu wawili wa kwanza Sheikh na mwalimu wa Sheikh Abu Bakar huko ni Abu Bakar ibn Abi Shayba mwalimu wake ni Abu Muawiya na kule kwa Bukhari ni Musa bin Ismail na mwalimu wake ni Abdu al-Wahid ambaye ni Abdul Wahid ibn Ziyad al-Abdi haya tumemaliza hapo mambo ya isnad na mambo ya takhrij imemalizika hapo na hii hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim kuonesha kwamba ni hadithi katika zile hadithi zilizo daraja ya juu katika sahiha hii mnajua kwamba zile sahiha sahihatul hadith على درجات اعلى درجات الصحه ونسمه ونزوني وحديث ما اتفق عليه شيخان ني حديث ambao مشايخ وويلي وحديث wote wawili wamepokea Bukhari na Muslim wote wamepokea ثم الذي يليه من فرد به البخاري ثم من فرد به مسلم na kuendelea mbele tuje katika mabhath ya pili inayofuata ambayo sasa ni sharh ya hadith sharh ya hadith anasema mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam salatul rajul في جماعه تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه هي لفظ يا مسلم لفظ يا بخاري تضعف هي تفاوت يا كوانس صلاه الرجل في جماعه تزيد ketika لفظ يا مسلم وكيندا ketika صحيح البخاري تمكلا تزيد لمكوجا بدلا yake تمكوا لينين ambalo ni تضعف maana yake ni moja sala ya jamaa inazidi na inaongezeka fadhila yake juu ya sala ya mtu mmoja anayeswali peke yake nyumbani kwake au sokoni fi baitihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja kwa daraja 20 na kadha na hii kadha bid'an ni baina ya 3 na 9 katika lugha ya kiarabu wengine wanasema 1 na 9 wengine wanasema 3 na 9 katika lugha ya kiarabu inaitwa bidh bikasri alba bikasri alba tuanze kufafanua maneno haya ikhwan na ufafanuzi wa maneno haya yanaanza kwa tamko la sala nini maana ya sala kwa mtume alayhi salatu wasalam ameanza kusema salatu arrajul as-sala katika lugha ya kiarabu wanasema wanazuoni as-salatu lughatan ad-du'a sala katika lugha ya kiarabu maana yake ni du'a maana ya sala ni du'a katika lugha ya kiarabu ushahidi wa maneno haya katika qur'an anasema allah subhanahu wa ta'ala katika surati at-tauba khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli 'alayhim nini maana ya salli 'alayhim ud'u lahum kwa hivyo sala katika aya hii imekuja kwa maana ya kuomba dua pokea sadaka zao na zaka zao ewe mtume alayhi salatu wasalam aambiwa mtume apokee zaka na sadaka za sahaba halafu akishapokea awaombe wasalli alayhi na uombe inna salataka sakanun lahu hii ni maana ya sala katika lugha wasalatu shar'an na swala katika sheria maana yake wanasema wanazuoni at-ta'abbudu lillahi biaqwalin wa af'alin muftatahatin bitakbiri wa mukhtatamatin bitaslim hii ndio maana hii ndio taarifu ya swala katika sheria au katika istilah al-fiqhi swala katika sheria katika elimu ya fiqhi maana yake at-ta'abbudu lillah
ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwake, bi aqwali, kwa maneno na matamshi na lafzi, wa af'ali, na vitendo, maalumati, ambazo ni maalum, zinajulikana, sio vitendo vovote wala sio maneno yoyote, ni maneno maalum yanajulikana, tumefundishwa katika sheria zetu, mafundisho ya Qur'an na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, muftatahatin bitakbir, qawli na fi'li ambazo zinaanzwa na kufunguliwa na takbiratul ihram, wa mukhtatamatin bitaslim, na zinazomalizika kwa kutoa salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hiyo ndio swala katika sharia. Tamam ikhwan, haya unaweza kurudia taarifu hiyo Ahmed, hebu rudia hiyo taarifu, inasemaje? At-ta'abbudu lillah, aha, bi aqwali wa af'ali, ma'luma, ma'lumatin, muftatahatin بالتكبير ومختتامة بالتسليم. عرفوا نسمع ونزوني. وقد كانت الصلاة مشروعة في الشرائع والملل السابقة. نصالة إليكوا إمي فراديشوا نإليكوا نشريا أمبايو نجوليكانا كتيكا شريا زلزوبيتا نملا زلزوبيتا. مانا من نهاية يا إخوان ni kwamba sala sio jambo geni katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam, kitu kipya alikuja nacho Mtume alayhi salatu wasalam, la, sala ilikuwepo tangu enzi hizo za nyuma kabisa. Sheria zilizopita kulikuwepo na sala, na mila zilizopita za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile walikuwa na sala. Ukija katika sheria na mila ya Ibrahim alayhi salam, alikuwa na sala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ibrahim, kupitia kwa ulimi wa yeye mwenyewe Ibrahim alayhi salam, anaomba, anasema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Maombi makubwa hayo. Muislamu pia vile vile anafaa ajiombe yeye na kuombea watoto wake na kizazi chake. Miongoni mwa dua unazofaa kuziomba, uombe maneno haya aliyoyaomba Ibrahim alayhi salam, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyati, nifanye mimi ya Allah ni mwenye au miongoni mwa wale wanaosimamisha sala pamoja na kizazi changu. Rabbana wa taqabbal du'a, kuonesha kwamba Ibrahim alayhi salam vile vile wakati wake na katika sheria yake kulikuweko na sala. Mwanawe na kizazi chake Ibrahim alayhi salam ambaye ni Ismail vile vile alikuwa na sheria ya sala. أنسمى الله سبحانه وتعالى كتيكا سورة مريم, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بماذا؟ بالصلاة والزكاة. نالكوا أنا أمريش هو إسماعيل عليه السلام أهله وتواكي يأي من يأم إسماعيل ميشا صالة نسيي فكياك بالي hatta watu wake vile vile alikuwa akiwaamrisha, yaamur akiwaamrisha ahli yake bisalati wazakati, wa kana inda rabbih mardiya. Nabii huyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ismail, ingawa waislamu leo amri ya sala kuamrisha ahli zao na watu wao, wengi wanachukua kwamba ni jambo sahali na jambo la kawaida, lakini nilikuwa ni jambo kubwa limefanywa na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwemo Ismail alayhi salam. Kwa hivyo sala ilikuweko katika sheria na mila ya Ismail mwanawe Ibrahim alayhi ma asalam. Wakati wa Musa vile vile ilikuwa sala ni faridha na sala ni sheria miongoni mwa sheria za Musa alayhi salam pamoja na Harun. Yaqulu Allah azza wa jalla wa auhayna ila Musa wa akhihi Haruna أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وأقيموا الصلاة موسى عليه السلام pamoja na Harun wakati huo wa nyuma kabisa vile vile walipewa amri na sheria ya kusimamisha sala. Ukija katika sheria ya Zakaria na mila ya Zakaria alayhi salam vile vile alikuwa na ibada ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Zakaria wakati miongoni mwa nyakati alipokuwa anafanya ibada ya sala,
ana sema fanadathu ali imran fanadathu al malaikatu wa huwa qa'im madha yaf'al yusalli fil mihrab huyo ni zakaria alayhi salam zakaria alikuwa kimlea maryam alayha salam na maryam mwenyewe vile vile alikuwa na sharia ya sala allah subhanahu wa ta'ala akampa ana anamlingania maryam na kumpa sharia hiyo anamwambia ya maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in tena sala ambayo ilikuwa na ibada ya ruku' na sujud na Isa alayhi salam mwanawe maryam vile vile katika sharia yake ilikuwa na sharia ilikuwa na sala allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia kwa ulimi wa عيسى عليه السلام في سورة مريم قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وأوصاني بالصلاة وصالة يا إخوان نجامب كبه كبه كبيسة ميونغون مزيل عبادة أمبازو زيل فرديشوة na zilishuka sheria hizo tangu enzi za nyuma kabisa kwa mitume waliopita sio jambo geni wala si jambo ambalo limeanza na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wafuridat ala hadhihi al-umma na sala ilifaradhishwa juu ya umma huu umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi laylat al-isra wal-mi'raj katika usiku wa isra na mi'raj tunajua sisi sote maneno haya ya ikhwan katika usiku wa Isra wa Mi'raj wadhālika qabla sanatin wa nisfin min hijratil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam min Makkah ila al-Madina Isra na Mi'raj ambayo ilitokea au ilikuwepo wa muda wa mwaka mmoja na nusu kabla ya mtume alayhi salatu wa salam kuhama kutoka Makkah kwenda Madina sala ilifaradhishwa wakati wa Isra na Mi'raj usiku wa Isra na Mi'raj ambao usiku huo ulitokea wakati wa mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra ya mtume alayhi salatu wasalam kutoka Makka kwenda Madina ala ma qalahu al-allama al-mufassir ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsiri kwa mujibu wa maneno anayoyasema ibn Kathir rahmatullah ta'ala alayhi katika tafsiri yake anasema Isra na Mi'raj ilikuwa mwaka mmoja na nusu kabla ya hijra ya mtume alayhi salatu wasalam kutoka Makka kwenda Madina ففرضت كهيو الصلاه هي اللي فرضيشوا من فوق سبع سماوات اسكيزا منن هيا ونسوني اخوان منن مزوري و منن مزيتو ili ujue fadhila na sharaf na manzila ya sala ukilinganisha ibada hiyo na zile ibada zingine wanasema wanazuoni ففرضت صلاه هي يا صلاه او عباده هي يا صلاه اللي فرضيشوا من فوق سبع سماوات juu ya mbingu saba ibada zingine zote zilifaradhishwa mtume alayhi salatu wasalam akiwa hapa ardhini isipokuwa sala peke yake ndio ibada iliyofaradhishwa min fawqi sab'i samawati si jambo la mzaha wala si jambo dogo jambo kubwa kabisa kwa hivyo jambo la kwanza ya ikhwan sikiliza maneno haya na uyaweke maanani kwa makini kwanza furidhat min fawqi sab'i samawati kisha wanasema biduni wasita sala hiyo ilifaradhishwa bila ya wasta ma maana hadha alkalam maana ki ibada zilizobakia asiyam wa zakah wal hajj wal umra wa sa'iri at-ta'at wal ibadat furidhat biwasitati man biwasitati jibril ibada zilizobakia zote zilipita kwa wasta wa jibril alayhi salam anateremsha wahi anamsomea mtume alayhi salatu wa salam wa atimmu alhajj wal umrata lillah na ibada zingine lakini ibada ya sala ilikuwa ni moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake moja kwa moja direct bila ya kupitia kwa jibril hayo ni maneno mazito kwa hivyo ilifaradhishwa min fawqi sab'i samawati hilo la kwanza haikuwa hapa ardhini bali ilikuwa ni juu huko juu ya mbingu saba thaniyan wanasema biduni wasita bila ya wasita moja kwa moja akapewa mtume alayhi salatu wasalam swala hizo nyinyi mnajua habari hizi kwa kirefu
halafu wanasema wanazuoni khamsan bil adadi 50 bil thawab. Swala hizi zilizofaradhishwa juu ya mbingu saba bila ya wasta wa Jibril zilifaradhishwa, sala zenyewe zikiwa idadi yake ni 5 lakini thawabu zake zikiwa ni 50. Kwa hivyo sisi tunaposwali ya ikhwan tunaswali swala ngapi? Idadi yake idadi ni 5, lakini athawab wal ajr inda Allah azza wa jal bi 50 kama rawa al-Bukhari fi sahihi anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal hunna khamsun wa hunna khamsun. Haya maneno ya mtume alayhi salatu wasalam, anasema juu ya swala hizi hunna khamsun, swala hizi ni 5 wa hunna khamsun, yani idadi yake ni 5 lakini thawabu zake ni 50. Sisi tunaswali kwa siku swala 5, thawabu unazoandikiwa mbele ya Allah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala thawabu yake ni 50. Kwa hivyo hilo ukae saa zote kili zingatia kwamba kila siku wewe unaswali, wewe kwa idadi yako unaona unaswali swala 5, lakini katika hisabu na mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala unaswali swala ngapi? 50. Fadhila hiyo kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na zawadi kubwa ya Mola wetu subhana na sharaf na manzila ya umma huu wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. وكان اول ما فرضت وانaendelea kusema wanazuoni ya ikhwan katika vitabu vyao mbalimbali vya kielimu akiwemo mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake as-salatu wa hukmu tarikiha, kitabu kikubwa kizuri sana ambacho miongoni mwa vitabu vikubwa vilivyoandikwa juu ya masuala ya sala ni kitabu cha Ibn Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, ameandika kitabu kikubwa kizuri sana akakiita as-sala wa hukmu tarikiha, sala na hukumu ya yule anayeacha sala. Kwa hiyo maneno haya yanatoka huko katika vitabu hivyo pamoja na vitabu vingine vya tafsiri. Wanasema wa kana awwalu ma faridat, na swala hii mwanzo kabisa ilipofaradhishwa kanat rak'atayn, ilikuwa swala hii ni rak'a mbili. Haya maneno ya ikhwan tunisikie kama tunasikiza kwa makini, yasikizeni kwa makini maneno haya na utulivu mzuri ili mpate kuyafahamu. Wanasema wanazuoni sala ilipofaradhishwa mwanzo ilifaradhishwa raka ngapi? Raka mbili, zilikuwa sala ni raka mbili. Kwa hivyo watu walikuwa zamani wakiswali mwanzo walikuwa wakiswali raka mbili, Allahu akbar, raka ni mbili, hakuna zaidi ya raka mbili, kwa ni raka mbili. Haya, halafu wanasema thumma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume alayhi salatu wasalam alipotoka Makka akafanya hijra kwenda Madina, fafuridat arba'an, kisha ndio zikafaradhishwa sala zikawa rak'a ngapi? Sasa zikawa 4, illa salatul maghrib, isipokuwa sala magharibi, yani ilikabakia vile vile rak'a 3, hiyo haikubadilishwa ikawa 4, ikabakia vile vile 3. وتركت الاولى للسفر, وتركت الاولى للسفر katika riwaya nyingine وتركت او وترك السفر على الاولى kwa riwaya nyingine. Na haya maneno ambayo tumeyasoma ni maneno ya mtume alayhi salatu wasalam yanayopitia kwa maneno ya bibi Aisha radhiallahu anha alladhi fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa maneno hayo utakwenda kuyakuta katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim kwamba sala awwal ma furidat, sala ilikuwa rak'a ngapi? Rak'a mbili. Hizi sala nne nne ambazo tuziswali zilikuwa rak'a mbili, zilikuwa rak'a mbili mbili. Kwa hivyo adhuhuri ilikuwa mbili, asri ilikuwa mbili, na isha ilikuwa rak'a mbili. Kisha mtume alayhi salatu wasalam lamma hajara ila al-Madina فُرِضَتْ أَرْبَعًا, ndio hapo zikafanywa raka zikawa ni 4. وَتُرِكَتْ الْأُولَى عَلَى سَفَر, nini maana maneno haya? Maneno haya maana yake ni kwamba swala ya safari ikabakia vile vile kwa mfumo wa swala ilipokuwa mwanzo. Swala ilipokuwa mwanzo ilikuwa ni raka mbili, kwa hivyo hizi raka mbili zikabakia hivyo raka mbili, ikawa ndio swala ya safari.
Kwa swala za safari ikhwan, tuna swali 4, tunazifanya ngapi? Tunazifanya 2. Tukiregesha hiyo 2 kule mwanzo ilipokuwa swala hiyo, mwanzo ilipofaradhishwa ilikuwa rak'a 2. Kwa tunaregesha swala ya faradhi, unapoiswali rak'a 2 ukiwa safarini, huwa wewe umeiswali rak'a ya adhuhuri, swala ya adhuhuri, unapoiswali rak'a 2 huwa umeiswali swala hiyo namna ilivyokuwa mwanzo ilipofaradhishwa. Adhuhuri ilipofaradhishwa mwanzo ilikuwa rak'a 2, na asri ilipofaradhishwa mwanzo ilikuwa 2, na isha ilipofaradhishwa mwanzo ilikuwa 2. Kwa mujibu wa maneno ya Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari wa Muslim. Qaim. Narudia maneno haya sababu ni maneno muhimu. Wanasema wa awwalu ma furidat rak'atayn ثم هاجر النبي صلى الله عليه وسلم الى المدينه ففرضت اربعا وتركت صلاه السفر او ففرضت اربعا الا صلاه المغرب وتركت صلاه السفر على الاولى نا صلاه السفر يكبقيه فيلي فيلي كما الفقوا صلاه هي الفقوا منذ الفرضيشو تنسونجيا مبل توكو pamoja اخوان او مشوكا كدوك تطمزيكي ha tuko pamoja na Bukhari kitabu sala na vile vile katika kitabu safar kitabu salati safar kitabu sala bab salati safar katika kitabu cha sala milango ya salatu safar na nyinginezo utakwenda kuikuta huko katika sahihi Bukhari katika sehemu hizo. Hai, twende mbele ikhwan. Halafu wanasema wanazuoni wa khussar rijalu bil jama'ati duna nisa, kisha wanaume, ya ikhwan, wanaume ndio waliohusishwa na sala ya jamaa pasina wanawake. Tunashuka namna hiyo. Kwa hivyo mwanzo tumeanza sala ni nini, kisha tukaja katika kufaradhishwa sala, tukaendelea mbele, tukaja tumefika katika salatu aljamaa. Ndio muhadithi hii iko hapo, salatu arrajuli fi jamaa. Kwa hivyo wanasema wanazuoni wa khussa arrijalu biljamaati duna alnisa, na wanawake wanaume wakahusishwa na sala ya jamaa pasina wanawake. Kwa hivyo sala ya jamaa ni mahsus kwa nani ikhwan? Mahsus kwa wanaume, wanawake hawakuhusishwa na sala ya jamaa. Limadha? Wanasema li annahunna lasna min ahli alijtimaa, kwa sababu wanawake hao sio watu wa jamaa, sio watu wa ijtimaa. Hawatakiwi kwa wanawake kwamba wao walete ibada zao kwa njia ya jamaa. La, watu ambao wamehusishwa na jamaa ni nani? Ni wanaume. Lima akhrajahu Abu Daud bi isnadin hasanin min hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam khayru masajidi an-nisa'i fi qa'ri buyutihin. Kwa hadithi aliyopokea mtume kwa hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam aliyopokea Imam Abu Daud kwa sanad ambayo ni hasan kutoka kwa Ummu Salama, Ummul Mu'minin, Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema mtume alayhi salatu wasalam khayru masajidin nisa au masajidu an-nisa, riwaya mbalimbali. Wanasema mtume alayhi salatu wasalam anasema miskiti ya wanawake fi qa'ri buyutihinna, ni ndani humo ndani kabisa ya majumba yao ndio misikiti yao. Hii ni riwaya ya Abu Daud. Riwaya ya Imam Ahmad radhiyallahu rahimahullahu ta'ala fil musnad anasema wa buyutuhunna khairun lahun, na nyumba zao wanawake ni bora kwao kuliko misikiti na kuliko sehemu zingine zote. Kwa hivyo wanawake kwao hawakuhusishwa na swala za jamaa. Swala za jamaa ni za wanaume, sala za jamaa ni za wanaume, na wanawake hawakuhusishwa na sala ya jamaa. Tuko pamoja ikhwan juu ya masuala haya. Ha, ni masuala muhimu sana. Masuala muhimu. Ngoja niwapumzishe kidogo, sababu hii elimu hoja wakati mwingine ikifuatana moja baada nyingine kisha mtu uchoka, haraka. Ngoja kidogo niwapumzishe. Yuko bwana mmoja siku nyingine akaniambia, kuna bwana aliingia nyumbani kwake. Sasa wakati wa sala ikafika, ilipofika wakati wa sala
mkewe akamwambia, mkewe anajua kwamba sala kwa wanaume anatakiwa asali jamaa msikitini. Hazipofika wakati wa sala, yule mume akamwambia mkewe, mke wangu, mamake nani, mamake fulani, mamake Ali au mamake Saleh, nitandikie msala ni sali hapo chumbani, nitandikie msala ni sali. Mke wake akamwambia babake fulani, wewe mwanamume watakiwa ukasali msikitini, sheria yasema wanaume waswali, wanaume waswali msikitini, waswali majumbani wanaume. Yule bwana akamjibu mkewe akamwambia sheria hiyo hiyo vile vile yasema wanaume waweza kuoa mke wa pili na mke wa tatu na mke mpaka mke wa nne. Basi yule mamake akamwambia, mume wangu nikutandikie msala wapi? Wapi unasema wapi vile nikutandikie msala? Yakaisha ile maneno pale pale. Nyinyi msije mkaitumia hoja hii kwenda kuwapelekea wake zenu huko. Mwanamke ndio yuko ana haki, wakati huo ndiye yeye aliye sawa. Wale usije ukatumia maneno haya ukaenda ukajitetea na maneno haya. Haya maneno si sawa. Haya maneno si sawa. Huyu bwana alitumia tu ule udhaifu wa wanawake. Udhaifu wa wanawake na yale maumbile yao ya wivu, kwamba hawawezi kustahimili mambo ya mke wa pili na mke wa tatu na mambo mengine kama haya. Ndio akamwambia sheria hiyo hiyo vile yasema, vile vile yasema mathna wa thulatha wa rubaa. Basi yule mwanamke akaimaliza pale pale zile stori zote. Akamwambia basi kama wewe unataka kuswali hapa, wewe niambie tu nikutandikie wapi msala uswali, lakini usende uko mbele mathna wa thulatha wa rubaa. Haya, baada ya kupumzika sasa twende mbele. Baada ya kuona kwamba wanaume ikhwan wamehusishwa na sala ya jamaa, sala ya jamaa kwa wanaume wajibu, na sisi tunajua kwamba wajibu inagawanyika aina mbili. Kuna wajibu ala alkifaya au inaitwa wajibu kifai, na kuna wajibu ala alain au wajibu aini, vile vile inaitwa fardh. Fardh kifaya na fardh ain, mnajua maneno haya kwa bila shaka. Fardhu ain ni ile faradhi ambayo kila mmoja lazima aitekeleze yeye mwenyewe, kama vile sala. Huwezi kumwambia mtu au huwezi kusema maadamu fulani amesali mimi sina haja tena ya kuswali. Kwa hivyo ni sala ni ibada ala fardhu ain. Fardhu kifaya idha qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqin, ni ibada ambayo baadhi ya watu wanapoitekeleza wale wengine hawana lawama, ile faradhi kwao huanguka. Sasa hii sala ya jamaa, tuna mambo matatu hapa, naomba muyasikilize kwa makini kabisa ikhwan. Jambo la kwanza ni wajibu, na tukisema ni wajibu maana yake ni kwamba tushatoka katika sunna, si sunna. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaposema ni wajibu aini, maana yake ni kwamba si wajibu kifai, au maana yake ni kuwa baadhi ya Waislamu wanaposwali haitoanguka ule wajibu kwa wale ambao hawakuswali jamaa. Wanao haya tuyasikize, tumeyafahamu kwa makini. Ndio mambo ni matatu. Jambo la kwanza, swala ya jamaa ni hukumu yake ni wajibu, na tunaposema kwamba hukumu yake ni wajibu tunaishiria kwamba kuna kauli nyingine inayosema swala ya jamaa ni sunna. Na mtaona tunapotoa hizi dalili kwamba kauli hii kama wanavyosema wanazuoni ni kauli dhaifu. Iko kauli hii na ni mashuhuri, inajulikana kwa baadhi ya watu wengine, hasa wale walioelemea katika madhhabu ya Shafi'i. Haya, kule mbele tutakuja kueleza maneno haya zaidi. Kwa hivyo tunaishiria kwamba kuna kauli inayosema swala ya jamaa ni sunna, kisha uwajibu wenyewe wa swala ya jamaa ni wajib aini au fardh ain. Wanasema wanazuoni, dalla alkitabu wassunnatu wa amalu sahabati ala anna aljamaata wajibatun wujuban ainiyan. Sentensi hiyo isikilize kwa makini, uifahamu, uhifadhi maneno hayo ya wanazuoni. Wanasema dalla alkitab, kitabu kimejulisha, kitabu gani? Qur'an. Wa sunna, na sunna
على وعمل الصحابه نعمل ذا صحابه على ان الجماعه يا كما صلاه يا جماعه واجبه ني واجب وجوبا عينيا واجب جو يا كل مت لازم اصلي صلاه يا جماعه ونامومه ساسا ونعاوز اكتوى دليل سكيزه هذه دليل كما كده الدليل الاول دليل يا كwanza من الكتاب ينتوكانا من القران ونسمى قوله تعالى ني قولي yake الله سبحانه وتعالى katika zile dalili nyingi tunachukua dalili kiasi sababu ya wakati hauturuhusu kwenda mbali sana na leo tunaambiwa kwamba kuna akdi nikah dalili ya kwanza ikhwan min alkitab katika Qur'an kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surah an-nisa fungua surah an-nisa aya 102 inasema wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم تسمعني يا أبو كتك آيه ونسيما ونزولي وجه الدلالة من هذه الآية نجي يكو يتولي آيه كون دليل من ثلاثة وجوه ونجياتاته dalili iliyoko katika aya hii ni njia tatu kwa hivyo aya hii ni hoja kwamba sala ya jamaa ni wajib wujuban kifaiyan au wujuban ainiyan naam ikhwan wujuban ainiyan wanasema min thalathati wujuh kwa njia tatu njia ya kwanza wanasema qawluhu qawli yake allah faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wanasema hii lam iliyoko katika faltaqum hii lam iliyotia sukuni iliyoko katika faltaqum yaitwa katika lugha ya kiarabu lamul amr lamu al amr ukiwauliza wanazuoni wote wa usul hata wa lugha madha yufid lamul amr jawabu yao wanasema yufidul wujub lamul amr ikiingia kawaida lazima yufidu al wujub inajulisha kwamba hilo jambo linalotajwa hapo ni jambo la wajibu. Kwa hivyo huu ni shahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili. Wanasema anna Allah Ta'ala amara bil jama'ati fi hali al khawf. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha sala isimamishwe katika hali ya jamaa pamoja na kwamba hali iliyoko hapo wakati huo ni hali ya khawf. Nini maana yake maneno haya? Maneno haya ikhwan nini maana yake? Ikiwa sala ya jamaa inaamrishwa waislamu waisimamishe sala ya jamaa wakati wa khauf wako vitani. Maana yake khauf maana yake ni wako vitani fi sahati alqital. Al-adu yataraqab bil mirsad. Adu yuko pale pale amejibanza. Hiyo ni halatul khauf. Katika uwanja wa vita adui yuko mle mle lakini katika hali hiyo ya hofu Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa waislamu katika hali ya hofu awamrisha wasimamishe jamaa ma maana hadha kala ha dalla dhalika ala annahum fi hali al-amn min babi aula maana yake ni kwamba wakiwa katika hali ya amani wajibu wa kusali jamaa unakuwa ni mkubwa zaidi ikiwa jamaa haikuweza kuanguka juu ya waislamu wakati wanapokuwa katika uwanja wa vita na adui asubiri kuwavamia na jamaa haikuanguka wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaambia maadamu mko katika hali ya khauf maadamu kuna adui awasubiri na awategesha basi kila mmoja asali peke yake kivyake a faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak وجه الدلاله يا تاتو ونسمع قوله تعالى قول yake الله سبحانه وتعالى ketika ayat hi wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'a wanasema sehemu ya aya hii
inajulisha ya kwamba wanasema law kana alwujubu wujuban kifaiyan la saqata bi salati at-ta'ifati al-ula. Haya maneno ni ya kilimo ya ikhwan, yasikize kwa makini kabisa upate kuyafahamu, ili siku nyingine yule anayekwambia kwamba maneno haya sio hivi au sio hivi sio hivi, wewe utajua, utamwambia vipi. Haya maneno yasikize kwa makini. Wanasema qawluhu, qawli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'a. Wanasema dalla dhalika ala anna alwujuba law kana wujuban kifaiyan la saqata bi salati at-ta'ifati al-ula. Law hu wajibu. Sasa ile sikiza kwa makini ikhwan, ile hoja ya kwanza na au shahidi wa kwanza na ushahidi wa pili katika hoja hii ya kwanza inarudisha kauli ya kwamba sala ya jamaa ni sunna. Tuko pamoja? Sasa huu ushahidi wa tatu unarudisha hoja au kauli ya kwamba sala wajibu ni wajibu, wajib kifaya. Kwa sababu kuna baadhi ya wanazuoni wengine au watu wengine husema sala ya jamaa ni wajib ala alkifaya. Wajib ala alkifaya yani madamu waislamu tayari wako msikitini wasali, mimi naweza kuswali nyumbani. Madamu kuna waislamu waswali msikitini. Saqata anil baqin, wale wengine na kwa si wajibu wao kuswali. Sasa hii hoja ushahidi wa tatu unarudisha maneno hayo. Wanasema lau kama huu uwajibu ungekuwa ni wajib kifaya au fard kifaya au wajib kifai, la saqata ay la saqata alwujub, basi uwajibu huo wanasema ungalianguka. Bimadha? Bi salati taifati alula, kwa sala ya lile kundi la kwanza, ya sala la kundi la kwanza. Najua maneno haya hamjayafahamu, ndio namuona mzee wangu hapa anitizama, lakini kwa ule mtazamo wa bado sijaelewa maneno haya. Huyo mzee wangu hapa, kwa hivyo inabidi maneno haya tuyafafanue. Ili tuyafahamu maneno haya ikhwan, ni muhimu tuelewe salatul khawf yaswaliwa vipi, sala ya vita. Waislamu wakiwa vitani wanatakiwa kuswali, waswali vipi? Nyinyi mnajua salatul khawf ikhwan naswaliwa vipi? Eh, kija kizuka jihad, jihad kisimamisha jihad li'ilai kalimatillah, kwa zile sharti zake na ahkam zake zikija kisimama. Alafu waislamu wanatakiwa waswali salatu al-khawf wakati wa jihad. Haya, wataswali vipi? Watu wanaswali vipi salatu al-khawf ya ikhwan? Ha, fi al-hadith alladhi rawahu al-imam al-bukhari wa muslim min hadith sahal ibn sa'd sa'idi, hadith mashhur ya salatu al-khawf. Nani atakuja hapa kutueleza salatu al-khawf inaswaliwa hivi na swaliwa hivi? Nani atakuja kutueleza? Ha, Isa takuja kujaribu kueleza salatu al-khawf. Haya, salatu al-khawf ikhwan ina sura mbalimbali. Tawapa ile sura ambayo ya sahali, tukichukua rak'a mbili mathalan, lao tunatakiwa kuswali rak'a mbili katika salatu al-khawf. Waislamu katika jihad, na jihad hiyo ni pahala ambapo wanaweza kukusuru sala, kwa hivyo ni msafara wa kukusuru sala, nne zinasaliwa mbili. Salatu al-khawf ya rak'a mbili zinasaliwa kwa njia ifuatayo. Imam kwanza wa Islam, yule imam lile jeshi au kikosi kile cha vita alichonacho, anakigawanya sehemu mbili, anatoa vikosi viwili au battalion mbili, ya kwanza na ya pili. Taifa zinakuwa ngapi? Mbili. Kile kipoti kimoja anakigawanya mara mbili. Halafu imam anaanza kuswalisha kipote cha kwanza, kikosi cha kwanza cha vita anaanza kuwaswalisha. Wale wengine hawasali pamoja na imam, wanasimama, wanafanya nini? Eh, wanalinda, wanaweka guard, wanaangalia kuna hatari yoyote, kuna pahala popote ambapo panaleta shida, wako pale na silaha zao. Waliakhudhu aslihatahum,
Tamam, tuko pamoja. Hai. Sasa yule imam atawasalisha kile kikosi cha kwanza, rak'a ya kwanza. Allahu akbar, watafunga swala pamoja na imam. Asome, halafu ruku, waende sujud, waje rak'a ya pili. Akisimama imam katika rak'a ya pili, kile kikosi cha kwanza kilichoanza na imam watakamilisha rak'a ya pili iliyobakia wao wenyewe bila ya imam. Wanaswali swala wao wenyewe, wataikamilisha ile swala, wataruku, imam bado amesimama. Kwa hivyo imam anatakiwa arefushe kisomo cha rak'a ya pili, atarefusha. Kwa hivyo kirefusha, wale walioingia na imam rak'a ya kwanza watakamilisha rak'a ya pili, wakamilishe, watoe salamu, watoke katika jamaa. Wakitoka katika jamaa wanasimama na silaha zao. Wale ambao walikuwa wao wamesimama katika guard ndio sasa wanaingia katika jamaa, wanapishana. Sasa hao wanaingia katika jamaa pamoja na imam, kile kipote cha kikosi cha pili. Tuko pamoja ikhwan au nirudie? Haya, kikosi cha pili sasa kinaingia katika jamaa. Imam atakuwa yuko wapi? Katika raka ya pili. Watafunga swala pamoja na imam akiwa katika raka ya pili. Wataswali na imam raka ya pili, imam ataruku, atasujud pamoja na wao, atakaa tashahud. Akikaa tashahud, wao watafanyaje? Watainuka. Wakamilisha ile raka ya kwanza walikosa. Imam katika tashahud atatakiwa arefushe tashahud, kama alivyorefusha raka ya pili. Akirefusha tashahud, wale watasimama wakamilisha rak'a yao, watarudi katika tashahud. Wakirudi katika tashahud, imam atatoa salamu pamoja na wao. Kwa hivyo kipote cha kwanza kilipata takbiratul ihram pamoja na rak'a al-ula, kipote cha pili wamepata rak'a thania pamoja na taslim. Tuko pamoja? Hii ndio salatul khawf ya rak'a mbili. Mzee, wataka kuirudia hii ili watu waifahamu? Eh? Umeifahamu vizuri? Hai. Au wewe utarudia au utaka mtu arudie? Si katika vijana warudie. Katika hao vijana wetu mabarobaro. Eh? Au umefahamu vizuri? Hai. Asante. Kwa hivyo sasa turudi katika ushahidi wa tatu. Ushahidi wa tatu unasema lau swala ya jamaa ingalikuwa ni wajib ala alkifaya, basi ingalikuwa ile swala anoiswali imam pamoja na kipote cha kwanza ilikuwa inatosheleza. Sasa umefahamu nafikiri, ingekuwa imetosheleza, lakini haitoshelezi. Wale wanatakiwa vile vile nao waingie katika, ndio wanasema faltati waltati taifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'a وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. هو ني شهيدي وكوانزا او حجه يا كوانزا يا kwamba sala ya jamaa ni wajib ala al-ayn, wajib aini. Hoja ya pili katika sunna, wanasema wa min sunna, na katika sunna ma rawahu al-bukhari wa muslim, ni hadith alipokea imam al-bukhari na imam muslim, min hadith abi huraira, kutoka kwa hadith ya abu huraira radhiyallahu anhu qal, anasema قال رسول الله صلى الله عليه وسلم متوم ويت محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه انا اسمع لقد هممت ان امر بالصلاه فتقام ثم كتابه روايه البخاري انسمع اخالف الى منازل قوم لا يشهدون الصلاه كتابه روايه مسلم انسمع ثم انطلق معي برجال معهم حزم من حطب. نتيجه ني موجه, ما هي النتيجه؟ فاحرق عليهم كتابه مسلم فاحرق عليهم بيوتهم. وشهيدي وبيلي او حجه يبيلي يا اخوان ني حديث هي يا ابو هريره اليوكو كتابه البخاري ومسلم, انا اسمع متومه وته محمد عليه الصلاه والسلام ني الفيكا وقتي نلقوا نانيا لقد هممت. Mtume alayhi salatu wa salam ilifikia wakati alikuwa ametia nia ya kufanyaje, an amura bisalati fatuqa,
Mtume alayhi salatu wasalam ilifikia wakati alitia nia ya kwamba sala atoe amri sala isimamishwe, kisha baada ya kusimamisha sala thumma ukhalifu ila manazili qaumin la yashhaduna sala. Hii riwaya ya Bukhari. Halafu nitoke pamoja na watu, nitoke nao niende katika nyumba za wale watu ambao la yashhaduna sala, hawahudhuri sala katika jamaa msikitini, hawaji. Halafu afanyaje Mtume alayhi salatu wasalam? Fa ahriqu alayhim, nikawachome majumba yao. Ilikuwa nimetia nia, nimeweka nia ya kufanya jambo hilo. Mtume alayhi salatu wasalam ameweka nia hiyo, ilifika wakati kwamba amepitisha nia ya kufuatana na watu baada ya kutoa amri sala isimamishwe, alafu yeye atoke. Wakati wa sala huo yeye atoke pamoja na watu wanaume, ende mwanamume yote aliyeko nyumbani ambaye nyumba iliyo na wanaume ambao hawatoki kwenda msikitini kusali jamaa, akawa chome lambali nyumba zao. Mtume alayhi salatu wasalam anasema maneno hayo. Wanasema wanazuoni wa wajhu dalala, na njia ya kutoa dalili katika aya hii, ushahidi katika aya hii, afwan, ushahidi katika hadithi hii, min wajhaini, ni kwa njia mbili. Njia ya kwanza, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam haddada tarikaha bitahriq. Hii ni njia ya ushahidi wa kwanza, wajhu dalala ya kwanza. Maneno haya ambayo nawasomea ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari. Anasema ushahidi wa kwanza, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam haddada tarikaha bitahriq, kwamba mtume alayhi salatu wa salam ametoa onyo na tahadhari kali kabisa juu ya yule anayewacha jamaa ya kwamba atachoma nyumba zao. Sasa onyo la kuchomwa nyumba wala tolewa juu ya jambo la sunna au jambo la wajibu? Jambo la wajibu. Kwa hivyo hapo ishadhihiri kwamba si sunna bali ni wajibu. Twende mbele. Ya pili anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala, adhan, ushahidi wa pili ikhwan katika hoja hii ya pili, anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika Fath al-Bari, anasema walau kana al-wujubu 'ala al-kifayati lakana qa'imatan bin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa man ma'a. Haya maneno vile vile ni muhimu utakaoyafahamu kielimu kisawa sawa. Anasema lau kama uwajibu huo ungalikuwa ni wajibu ala kifaya, kama tulivyosema, kiasi ya kwamba lau baadhi ya Waislamu watakuwa wamesimamisha huo wajibu, sakata anil baqin, wale wengine hawatohitajika kusimamisha faradhi hiyo na uwajibu huo, anasema lakanat qa'imatan bin nabiy sallallahu alayhi wasallama wa man ma'a. Ingalikuwa kule mtume alayhi salatu wasalam kwamba yeye tayari aisimamisha hiyo jamaa pamoja na sahaba wenziwe, ilikuwa inatosheleza wale waislamu wengine kutokuja msikitini kuja kuswali, kwa sababu ni wajib ala alkifaya idha qama bihi albaadh wa saqata anil baqi. Kwa hivyo hadithi hii vile vile inarudisha kauli zote mbili, kauli ya kwanza kwamba ni sunna, na ya pili kwamba ni wajib kifai. Si kama maneno haya tunaelewa vizuri yako yako wazi au nirudie? Kwa hivyo kila hoja iliyotolewa hapa ni hoja ambayo inaingia katika pande zote mbili. Pande ya kwanza inayohusu swala ya jamaa kwamba ni sunna, na pande ya pili inayohusu swala ya jamaa kwamba ni fardh kifaya. Na hizo zote ni kauli, kama nilivyowaambia, ni kauli ambazo ziko na zimesemwa na zinategemewa leo na baadhi ya watu wengi. Kwa hivyo hizi hoja mbili zinasimamisha ile kauli iliyo ya sawa. Hadith ba aya katika surati An-Nisa 102, hadith
katika Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wajhu dalala ya kwanza kwamba Tume alayhi salatu wasalam haddada tarikaha bitahriq na tahdid bitahriq la yakunu ala amrin sunni au ala amrin mahmulin ala sunna. Haliwi hakupatikaniwi tahdid ala at-tahriq bin nar juu ya jambo ambalo ni la sunna. Haiwezekani mtume atoe onyo na kitisho cha kuchoma nyumba juu ya jambo ambalo ni la sunna. Hakuna kitisho kama hicho, hamna kabisa. Na kule kwamba mtume alayhi salatu wasalam ameamua kutoka yeye pamoja na watu waende wakachome hizo nyumba, imejulishwa kwamba si wajib kifaya, kwa sababu yeye mwenyewe kusali na sahaba wenziwe ingalikuwa inatosheleza. Haya, tuje katika jambo la tatu. Na jambo la tatu tumesema ni amalu ashabu, kwa sababu kule nyuma tulisema dalla alkitabu wasunnatu wa amalu ashabati. Kwa hivyo hapa imebakia ni amalu sahaba. Na amalu sahaba wanasema wanazuoni, qala ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni ile kauli aliyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ani sahabati jami'an fima rawahu Muslim katika hadith aliyopokea au katika athar aliyopokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala, anasema Abdullah ibn Mas'ud wa laqad ra'aytuna wala wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lum an-nifaq. Asema Abdullah ibn Mas'ud, na ilikuwa wakati wetu sisi sahaba, ilikuwa huwezi kumuona sahaba yoyote anayekosa sala ya jamaa. Hakuna yoyote katika sahaba tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anakosa sala katika jamaa. Hakuna. Na yoyote anayekosa sala katika jamaa anasema ni munafiki. Ilikuwa hiyo ni alama kwetu na ishara ya kuonesha kwamba huyo alikuwa ni mnafiki. Tena maalumu nifaq, mnafiki ambaye alikuwa anajulikana unafiki wake uko wazi. Kwa hivyo katika enzi na wakati wa sahaba tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa alama ya kumjua mtu ni mnafiki ni yule ambaye hasali sala katika jamaa, huyo ni mnafiki. Sababu hakuna sahaba wa mtume alayhi wasallam ambaye alikuwa ni sahabi aliyekuwa na fadhila na iman na yaqeen na tauhid na aqida imemja ati hasali jamaa, hasali sala katika jamaa. Hakuna. Ndio asli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kusema wa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha ay an madha anil jamaa illa munafiqun ma'lumun nifaq. Kwa hivyo haya maneno ya ikhwan, maneno haya yote ni maneno muhimu sana ambayo yanatupasa sisi waislamu tuyazingatie na tuyaweke maanani na tujue umuhimu mkubwa wa sala ya jamaa. Ndio maana wanazuoni wakenda mbele mpaka katika kutueleza faida za sala ya jamaa. Mbali na kwamba ni wajibu, vile vile sala za jamaa zina faida kubwa, na kuna hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya sala ya muislamu kwa hii ya faradhi kuwa inaswaliwa katika jamaa. Kuna hikma kubwa sana, na baadhi ya hizi hikam wakazitaja wanazuoni katika vitabu vyao vya kielimu, kama vile mwanachuoni Sheikh Al-Faqih Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala akataja hizi hikma za kusimamisha sala katika jamaa katika kitabu chake ambacho kinaitwa Asharh Al-Mumti' ala Az-Zad Al-Mustaqni'. Hichi ni kitabu kikubwa cha fiqh katika fiqh Al-Hanabila, kinaitwa kitab Zad Al-Mustaqni', kwa kifupi kinaitwa kitabu Zad. Huyu mwanachuoni Ibn Uthaymeen akakifanyia sharh kitabu hichi katika kitabu chake ambacho kinaitwa Asharh Al-Mumti'. Huko katika Sharh Al-Mumti' juzuu ya 4 huyu mwanachuoni akaeleza maneno haya, hikma za sala ya jamaa kwa kirefu. Akatoa hikma takriban kama 15
za kuswalisha kuswali sala katika jamaa. Nini hikma zake na faida zake? Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya sala ya faradhi kuswaliwa katika jamaa. Anasema Ibn Uthaymeen Sharh al-Mumti' Mujallad al-Rabi' kuanzia safha 130 kwenda mbele. Anasema lima tatadhammanuhu min al-masalih wal manafi', kutokana na yale manufaa na zile yale masalih yanayopatikaniwa katika sala za jamaa. Akaanza kuzitaja miongoni mwa hizo masalih. Akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema idhharu sha'iratin min sha'air al-islam, katika kuswali sala katika jamaa tunadhihirisha miongoni mwa alama, au tunadhihirisha alama miongoni mwa alama za Uislamu. Miongoni mwa alama za Uislamu ni sala, na sala haiwezi kudhihiri kwamba ni alama za Uislamu mpaka iswaliwe katika jamaa. Wapi? Msikitini. Nyingine anasema idhharu izzi al-muslimin bidukhulihim al-masajid wa khurujihim minha, kudhihirisha izza ya Uislamu, ya Waislamu, nguvu za Waislamu, sharaf na manzila na utukufu wa Waislamu kwa kuingia kwao misikitini na kutoka misikitini kwa pamoja kwa jamaa. Nyinyi hamujui athari yake, lakini athari yake hii ambao wanaojua hasa zaidi ni wale wanaoishi katika miji na nchi zisizokuwa za Waislamu kama nchi hizi. Kwa hivyo kila Waislamu wanapoingia katika masajid kwa jamaat pamoja na wanatoka pamoja, inadhihirisha nini? Izza ya Waislamu. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa li mu'minin. Sala ya Ijumaa, watu wanaiswali kwa jamaa, izza na sharaf kubwa kwa Waislamu. Sala za Eid, kila barabara na kila njia watu wote Waislamu wanakwenda pamoja kudhihirisha ibada hii na shaira hii ni mishaairi al-Islam. Vile vile katika faida na masalih na manafi' ya sala za jamaa, akataja huyu mwanachuoni ni anasema at-tawad wa tarahum baina al-mu'minin, ni kule kupatikaniwa tarahum na kupatikaniwa mapenzi na rahma baina ya Waislam. Bitafaqudi ahwali ba'dihim li ba'd, kule kwamba Waislamu wanaanza kuangalia na kutafuta hali za wao Waislamu wenyewe kwa wenyewe katika sala za jamaa. Sisi tunapokuja katika sala za jamaa, moja katika faida yake na manufaa yake ni kwa Waislamu wanaanza kuangaliana hali zao. Ah, fulani bwana hatumoni msikitini, kwa kiswali kwa wapi? Sasa hii ishaleta ile hisia na shuhur ya kwamba Waislamu wanajuliana hali, mbona hayuko huyo msikitini? Kwa hivyo moja katika mawili, ema haswali tena jamaa, au ankuwa haswali tena minal mutahawinin au atarikina lisala, au labda ni mgonjwa. Kwa hivyo uliza, akipatikaniwa mtu ni mgonjwa nyumbani, mlijuaje kwamba ni mgonjwa? Kwa kuhaji msikitini kuswali. Tafaqud ahwali almuslimin, watu pale pale wanajuana, watu pale pale wanaangaliana hali zao na mengineo mengi. Vile vile katika manafi' ya ikhwan za hii ibada hii sisi kuiswali katika jamaa, wanasema bathu ruhu almusawa, ni kule Waislamu kuleta ile roho ya kwamba wao wote ni sawa sawa. Na ndio hapo anasema mwanachuoni huyu anasema tajid alghaniya bijanib alfaqir walamir bijanib almamur, tajiri asimama na maskini na amir, hakimu, gavana, raisi asimama na nani? Raia wa kawaida, wote katika safu moja, wote kwenye safu moja, wote safu yao. Sio huyu gavana aswali yeye peke yake katika safu hiyo peke yake, kwa sababu yeye ni rais au yeye ni kiongozi, na wale wengine wote watafuta safu zao kule nyuma. La, musawa baina ya Waislamu. Na faida zingine kadha wa kadha ambazo amestaja huyu mwanachuoni, kwa wale ambao wanataka kwenda kuzisoma kwa kirefu na wapate faida zaidi, wanaweza kwenda kukiangalia kitabu hicho cha huyu mwanachuoni na vitabu vingine vya kielimu vinavyozungumzia masuala haya. Leo tutatosheka hapa tulipofika kwa sababu ya wakati, na vile vile tuna hafla hapa ya akdi nikah. Na kabla sija shuka katika memba, napenda vile vile kuwakumbusha ya kwamba kesho
darasa yetu ni ya tafsir kule masjid Luta kule Pakistan. Walakin kwa sababu ya dharura zisizoweza kuepukika tuna waomba radhi ya kwamba darasa hiyo ya kesho insha Allah Taala haitokuepo kwa sababu ya dharura fulani. Kwa hivyo insha Allah Taala Mungu akituwezesha tutaipeleka mbele hadi Jumapili itakayokuja insha Allah Taala. Kwa hivyo wale katika sisi tuwe na taarifa hiyo, na wale ambao tunawajua vile vile wanakuja siku ya Jumapili huko wanaotoka mbali tuwafikishie habari hii insha Allah Taala. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم.